na mwandalia mme wangu kuku. Atanzaje kuondoka. Lazima ali mtu mzuri. Asahau alikotoka. Sio mimi Vinyabwela. Mimi ndio Vinyabwela. Hapa mishafika mna kwa kwenda. Kuku sana. Leo kuku, kesho bata, kesho kutwa. Mbuzi. Sinaweza kutafuta bwana. Pasimali mme wangu. Sasa ikisha iva. Filigisi ya mme wangu atakuja kuonja. Hii filigisi ya mme wangu. Mwanaume lazima ataonja filigisi na mchinjo. Chezea wewe. Jamani, mwanamke kukimbia. Mwanaume amekukimbia, amenikimbia, amefanya hivi. Kutuza. Mwanaume unamlea, mwanaume unamlea jamani. Mwanaume ni mtoto. Asante Mungu jamani, nampenda bibi wangu mimi mtoto. Amesema majirani. Wapi? Hapa. Yeah.